Kiasi cha birr bilioni 50 zinahitajika ili kukamilisha ujenzi wa bwawa la Grand Ethiopian Renaissance. Meneja wa mradi wa ujenzi, mhandisi Kifleoro, alisema. Meneja alikuwa akizungumza kwenye mjadala ulioandaliwa kuadhimisha mwaka wa 13 wa uwekaji wa jiwe la msingi la bwawa. Mhandisi Kifle alisema kuwa tayari 99.2% ya kazi za kiraia kwenye bwawa hilo imekamilika, huku utendakazi wa kazi za kielektroniki umefika 79%. Alisema 90% ya kazi za usafirishaji na udhibiti wa taji tayari imekamilika. Jumla ya birr bilioni 191.3 zilitumika katika ujenzi wa bwawa hadi mwisho Februari. Mhandisi Kifle alisema na kuongeza, birr bilioni 50 zinahitajika ili kukamilisha kazi iliyobaki kwenye bwawa, kulingana na habari iliyopatikana kutoka kwa nishati ya umeme ya Ethiopia. Mradi ulikubaliwa na vikwazo kama vile marekebisho ya mikataba, ratiba ngumu, ukosefu wa uzoefu pamoja na kipimo cha chini cha kiwango cha ubora kati ya mengine. Kwa mujibu wa taarifa iliyotoa meneja awali, ujenzi wa bwawa hilo inatarajiwa kukamilika kamilifu katika mwaka ujao wa Ethiopia, ambao ni mwaka wa 2017, na Ethiopia itaanza kutoa huduma kamili kwa wananchi wake na pia majirani. Bwawa hilo linatarajiwa kuzalisha nguvu za umeme za megawati 5150, alisema, na hivi itaongeza uwezo wa nchi kuzalisha nishati ya umeme maradufu. Mitambo miwili ya bwawa yenye jina la Uniti 10 na Uniti 9 tayari inazalisha megawati 270 kila moja tangu miaka miwili iliyopita. Kwa sasa bwawa linazalisha jumla ya nguvu za umeme za megawati 540. Jiwe la msingi la bwawa hilo liliwekwa April 2, 2011 na marehemu Waziri Mkuu wa Ethiopia Meles Zenawi.